Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia Microsoft PowerPoint, na leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kufungua, kusave na kufunga PowerPoint file, na baadaye kuweza kufunga application yako ya PowerPoint pale ambapo umemaliza kutumia application yako hiyo. So moja kwa moja ni rahisi sana. Ukihitaji njia nyepesi ya kuweza kufungua PowerPoint, basi ni kuja katika sehemu ya kusearch na kuweza kuandika hapa PowerPoint, na moja kwa moja utaletewa application ya PowerPoint juu kabisa, na utaclick na PowerPoint itaweza kufunguka. Hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kufungua PowerPoint. Na pia kwa urahisi, kama utakuwa ukitumia mara kwa mara hii PowerPoint, basi ni vizuri ukaweza kuiweka katika taskbar. Kwa hiyo utasearch hapa PowerPoint, na itakapokuja PowerPoint, basi right click katika PowerPoint yako na click pin to taskbar, na moja kwa moja itawekwa katika taskbar yako. So muda wote ambao unahitaji kufungua PowerPoint yako ni kuja tu hapa ku double click katika taskbar yako kwenye application ya PowerPoint, na itafunguka kama hivi. So huku utakuta kuna files mbalimbali ambazo ulikuwa umefanya nazo kazi muda sio mrefu, so utazikuta hapa pembeni katika recent. Lakini huku utakuta kuna templates tofauti ambazo unaweza kuzitumia, na pia kuna blank presentation ya kuanza kutengeneza dokumenti zako ama file zako from the scratch. So utaklik katika blank, itafunguka file yako kama hii, ambapo kwa sasa haijaseviwa bado, just tumefungua tu na hatujaweka kitu chochote, inaonekana hivi. So tayari tumefahamishana namna ya ku-open. Sasa kama unahitaji kusave faili yako, ni rahisi sana, ni kuja katika quick access toolbar na ukaweza kuclick hapa katika sehemu ya save, na moja kwa moja ikakuleta huko katika backstage view na ikakuleta katika save as. Kwa vile ndo mara ya kwanza unaanza kusave hiyo faili yako, basi itakuleta huko katika backstage view katika sehemu ya save as, then uta browse kwenda katika kompyuta yako sehemu ile ambayo unahitaji kwenda kuisavia. Mfano mimi katika sehemu ya documents nahitaji kuisave hapa, utaipa jina mfano file 1, then baada ya hapo utachagua type ambayo unahitaji kuisavia hiyo PowerPoint yako file, lakini by default inakuwa katika hali ya PowerPoint, na utakapohitaji kuifungua tena mara pili una uwezo wa double click tu hiyo file katika location ambayo umeisavia na ikafunguka katika application ya PowerPoint. Lakini pia una uwezo wa kuchagua PDF na file format nyingine kama vile video unaweza kutengeneza. Baada ya kutengeneza hiyo PowerPoint yako convert kwenda katika video, vyote unaweza kufanya hii. Lakini sana tunatumia hii PowerPoint presentations kwa vile ndio kwanza tunaanza, tutaacha type hii. Then baada ya hapo utaklik hapa katika save, na utakapo click hapa katika save, moja kwa moja itakuwa tayari umeweza kusave, na hata ukiangalia jina la faili yako tayari limebadilika, limekuja lile ambalo umelipa file 1. So tayari umeweza kusave faili yako. So utakapoweka changes zozote zile, utakapoandika, utakapotengeneza faili yako hiyo, PowerPoint yako hiyo, basi utahitajika kuweza kusave, na moja kwa moja utaklik hapa katika quick access toolbar katika hii icon ya save, na moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kusave mara kwa mara kwa kukliki hapa. Sasa hivi hatupelekwi katika backstage view katika savers kwa sababu tayari tumesha isave kwa mara ya kwanza. So just sasa hivi tuna save zile change tu ambazo tumeziweka katika faili yetu. Lakini pia una uwezo wa kuclick hapa katika file menu, ukaletwa katika backstage, ukaja katika savers kama unahitaji kuisave katika jina jingine ama kuisave katika hali nyingine, type nyingine, una uwezo wa kuclick savers, ukapeleka ukabrowse sehemu ambayo unahitaji kuisavia katika kompyuta yako, ukabadilisha jina ama ukaacha hilo, ukabadilisha type, vyote vile ambavyo unahitaji kufanya. Pia una uwezo wa kuclick save kama just unahitaji kusave tu change, basi unaweza kuclick save instead ya savers, then uko tayari umeweza kusave. Pia una uwezo wa kuclick katika file ukaja katika backstage view, na huku kuna sehemu ya kuweza kuclose file yako hii. Kama unavyoona sasa hivi file yetu iko open, hii file 1. Kama unahitaji kuifunga sasa, umeshamaliza kutengeneza, unahitaji kuifunga ili kuweza kufunga application yako ya PowerPoint, ni kuja huko katika file ukaja kuclose, na moja kwa moja ukiklik hapa faili yako hii itaweza kufungwa hapa. Lakini pia una uwezo wa kufunga moja kwa moja kwa kuklik hapa tu ukafunga file na application nzima ikafunga. Lakini kama unahitaji kufunga file tu application iwe wazi, basi unaweza kuja katika file ukaja katika close,
na tayari faili yetu tumeweza kuifunga, hatufanyi nayo kazi tena. Kama tunahitaji kutengeneza nyingine, tunaweza kuja katika file, tukaklik katika new, tukatengeneza blank presentation nyingine na kuweza kufanya nayo kazi na kuanza tena kuweza kuisave, kuipa jina faili yetu na then kufanya nayo kazi na kusave change muda wote ambao tunafanya kazi zetu. Na keyboard shortcut kama unavyoona nilivyoweka tukasa yangu hapa, naambiwa kuwa keyboard shortcut ya kuweza kusave mara kwa mara ni Control S. Kwa hiyo unapo click Control S basi utakuwa umesave faili yako kutokana na hizo changes ambazo umefanya. Pia unaweza kuclick hii wrong icon huku juu kabisa ukaclose moja kwa moja application yako ya PowerPoint na tayari ukawa umeweza kuifunga. So leo tumejifunza vitu vitatu vikubwa, namna gani ya kuopen, kufungua, kusave na kufunga PowerPoint file yako kama ulivyoona. Tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine ambacho ni muhimu sana pia nacho kuweza kukielewa. Asante sana, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video ijayo.